kazi nakwambia tu kuna papa the king of the from Trans Nzoia water Trans Nzoia na nacheki eh mazee kwanza receive greetings was wazito walikuwa wamekungojea yeah. Eh kuna jamaa anaitwa FC Bosco out of Kakamega anasema mazee alikuwa anakufuatilia tuko na jamaa eh kwa jina anaitwa nani anaitwa Riga Simiu kutoka Seritani mazee show ni moto iko very mwa mazee kuna vile mazee tulikuwa tunangojea papa the king yes yes nakupa uko umeshika okay yeah. All right anawaleka kwa vile tazidi crawl so ngoma yako ya kwanza ilikuwa gani ngoma ya kwanza you never give up you never give up yeah. Eh bwana tusigive up yeah ndio ngoma niandika baada ya kuna ngoma nilistoa nyuma before. Yes. Ngoma pili ilikuwa kuna ile na inema. Amazing. But hizo ngoma zikwenda pale zote. But kwenye nikuja nika huko zileta. Huko zipeleka. Zikuwa zimesema. Huko zipeleka mahali zile. Unaanga ile wasanii. Unatoa kitu hapo unasema unaweza kusema kwa nyumba. Ndipo hiyo. Okay. Yeah. So bagi sasa kwenye nikuja after sasa kukaa muda kidogo kadri ni basi nikaamua kutumba wimbo nenda kidogo. Eh. Na baada ya kurekodi nikaona mambo hii ngoma zinapeleka session. Nilikuwa na ule ile ukianza muziki naona ile kupatisha uji kama DJ anachukua play kwa ile session ama anawaacha. Ni nini unazingatia ndio kwa? Mimi. Kuna kitu kwanza ninazingatia. Content. Alafu na uaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Unajua kuna kitu wasanii wa saizi wameweza kupotea. Wewe ukiwa kwa jawao, wewe ndio uko saizi. Yeah, si ndio? Ndio nasema si kama sasa mimi nimeweza kupotea. Nizaunda ngoma ndio, tunalika ngoma tu, ngoma niza kutoka ikuwe hit. But napata, hiyo ngoma hiyo inside. Tunakutu ameenda usiku angala, siji wate ya ule hit. Come on. Tunakwa kwa hatu ukiwana uki. No, siya tiwana kwa hatu.